Assalamu alaikum, karibu ni Farwat Kitchen. Kama we ni mgeni kwenye chaneli yangu, karibu sana. Tafadhali usisahau kusubscribe. Kwenye video hii nitaonyesha jinsi ya kupika biriani ya kuku tamu sana. Kwa hiyo endelea kutizama video ili uelewe au ufahamu biriani hii inavyopikwa. Na pia yapo mapishi aina nyingine ya biriani hapa kwenye chaneli yangu, biriani ya samaki na biriani nyinginezo. Link ya hayo mapishi nitawekea kwenye description box. Na mahitaji ni kuku nusu, yani yule mzima umgawanye mara mbili, ama kama kuku wako ni mdogo basi unaweza ukatumia mmoja mzima. Kwa hiyo nimemkatakata, nikamuosha, nikamwacha ashuke maji ili asibaki na maji. Alafu pia kuna tomato takriban 4, unaweza ukatumia tomato kama 4 ama 5 hivi ukazi blend. Alafu kuna carrot moja kubwa na kitunguu maji kimoja ambavyo kwamba nitaviblend pamoja na hizi tomato. Alafu pia kuna kitunguu maji kama 5 hivi vidogo ambavyo kwamba nitavikanga. Alafu kuna pilipili boga moja, dania moja na kitunguu saumu pamoja na tangawizi takriban kijiko kimoja cha mezani. Alafu pia kuna viazi takriban 4 hivi ambavyo kwamba vimekatwa katwa kama hivyo. Alafu kuna maziwa mala takriban thuluthi ya kikombe. Alafu pia kuna tomato ya mkebe au nyanya ya kopo, yani tomato paste takriban vijiko 2 hivi vya mezani. Alafu pia kuna spices ambapo kuna bizari nyembamba, coriander powder, mdalasini na pilipili manga, zote kijiko kimoja cha chai au kijiko kimoja kidogo. Kwa hiyo utaweka carrot na kitunguu maji kwenye tomato na pia utaweka maji takriban nusu kikombe hivi. Ufunike blender lako na usage vizuri, alafu uweke pembeni, uendelee na matayarisho mengine. Sufuria weka mafuta na ikishapata moto utaanza kukanga kitunguu chako. Utakikanga kitunguu mpaka kiturn golden brown. Hakikisha kitunguu chako kina turn golden brown vizuri. Usikiache kikawa cheupe ama pia usikiwache kikaungua sana, yani kikawa cheusi. Kwa hiyo hakikisha kinakuwa na rangi nzuri kama hiyo mnavyoiona. Alafu baada ya kuturn golden brown utaweka kuku na ukoroge vizuri. Hakikisha pia unaweka chumvi wakati huu. Kwa hiyo utaweka chumvi takriban kijiko kimoja hivi cha chai au kijiko kimoja na nusu au vijiko 2 hivi vya chai, na ukoroge vizuri, umfunike kuku wako aendelee kuiva. Lakini hakikisha baada ya muda kama takriban dakika 5 hivi unamfunua kuku wako na unamkoroga ama unamgeuza geuza kama hivyo. Alafu utamfunika tena, umwache tena kwa muda mwingine, alafu utamfunua tena uendelee kukoroga. Yani uhakikishe unamwangalia baada ya muda mpaka awe tayari kwa takriban dakika 15 hivi, dakika 10 mpaka dakika 15 hivi. Kama mnavyoona hapo kuku ndo yuko kama hivyo. Kwa hiyo utaweka tomato, zile tomato ulizozisaga utaziweka wakati huu. Alafu utaweka tomato paste takriban kijiko kimoja na nusu hivi au vijiko 2 vya mezani. Pia utaweka maziwa mala au mtindi. Pia utaweka kitunguu saumu, pilipili boga, dania utaweka mwisho. Kwa hiyo hutoweka wakati huu. Utaweka pilipili boga, alafu utaweka spices. Na baada ya kuweka hivyo vitu vyote utakoroga vizuri. Alafu pia utaweka chumvi. Utaweka chumvi kama ile chumvi ambayo kwamba uliweka wakati ule wa kupika kuku na vitunguu haikutosha, unaweza ukaongezea wakati huu. Ukaonja, ukiona kama haikutosha ukaongezea. Alafu utafunika rojo lako na uwache tomato ziendelee kuiva. Kwa hiyo rojo likiendelea kuiva utaendelea na matayarisho ya viazi. Utaweka chumvi takriban kijiko kimoja cha chai na rangi golden yellow ama hata egg yellow, na uvikoroge vizuri ili vyote vishike rangi. Alafu utavikanga, utaweka mafuta motoni na ikishapata moto utaweka viazi uvikange mpaka viive. Viazi vikishaiva utavitoa kwenye mafuta na uviweke pembeni tayari kwa matayarisho mengine. Kama mnavyoona hapo rojo liko tayari. Kwa hiyo utakuja uweke viazi na pia utaweka dania na ukoroge vizuri.
Kisha utaliacha rojo kwa takriban dakika moja hivi, na baada ya hapo rojo liko tayari. Kwa hiyo tayari kuandaliwa. Kama mnavyoona rojo linavutia sana na ni tamu sana. Kwa hiyo utapakua biriani yako tayari kuliwa, na nitawekea link kwenye description box ya mapishi mengine ya biriani, ambapo pia mtaona jinsi ya kupika wali. Kama mlivyoona hapa kwenye video, nimeonyesha tu jinsi ya kupika rojo. Asanteni sana kwa kuangalia video yangu, natumai mumeyapenda mapishi haya, na kama mumeyapenda basi mnaweza mkajaribu na mkafurahisha familia. Tafadhali msisahau kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, kwaherini.